dissolve your entire government starting from you, Rigathi Mudavadi, the unappointed chief of staff, your advisors, all the bureaucrats, CEOs, everyone, the IG of police, the DCI, all the killer squads. It's too late now. You can't get out of this through PR stunts. No games, no tricks, no KANU abracadabra. Ruto, you must resign and go now. You are weak, you are cornered, your lies have been exposed. Kenyans have rejected you. We have recalled you under Article 1 of the Constitution, the power vested on the sovereign people of Kenya to exercise power directly. And the Gen Zs and the millennials and the revolutionary patriots have said enough is enough. You have killed too many people. You have not apologized for any of the deaths. You've not done anything to show that you are contrite. There is going to be no difference between the so-called cabinet you're going to appoint and the ones that you have just quote-unquote suspended. You've not dissolved anything. We are going back to the polls. The IBC cannot be set up in your own image so that you can rig the next elections. We are going to reconstitute the IBC afresh, an accountable, transparent IBC that only answers to the people of Kenya. You are irredeemably corrupt. You are irredeemably a tyrant. You cannot be saved. You are beyond redemption, and you must resign now. This is the irreducible minimum. Ruto must go. Viva. Huyo ni mwanaharakati Miguna Miguna akimwambia Rais William Samoei Ruto aweze kujiuzulu, kwamba kuwafuta kazi mawaziri sio jambo tu la sio jambo tosha kwa wananchi wa Kenya ili waweze kutulia, ila wamesema kwamba William Samoei Ruto mwenyewe aweze kujiuzulu, la sivyo watachukua hatua mikononi mwao. Huo ni mwanaharakati mwenyewe Miguna Miguna ameweza kuongea hapo akisema kwamba ni lazima William Samoei Ruto aweze kujiuzulu yeye mwenyewe. Yani hilo sio jambo la kubembeleza ama la kumuomba, bali hilo ndio jambo ambalo Wakenya sasa hivi wanahitaji iweze kufanyika. So sijui una maoni gani. Kama hujasubscribe kwenye Wasosi TV, na kuomba uweze kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba uweze kufinya like ama uweze kufinya thumbs up ili uweze kutusaidia kusukuma channel ya Wasosi TV. Hadi wakati mwingine, mimi nakuomba uweze kusubscribe kwenye Wasosi TV. Asante sana na Mungu aweze kuwabariki.